Nilikumisi sana mwanangu. Naijutia ile siku niliyokufukuza hapa nyumbani. Nayajutia mpaka yale maneno niliyokutamkia kwamba wewe sio damu yangu. Karibu mwanangu. Nashindwa kuelewa. Nilikuwa na hasira za kupitiliza mpaka nikakutamkia yale maneno kwamba wewe sio mwanangu, sio damu yangu. Nilikukosea mwanangu, naomba unisamehe. Mimi najikuta nina makosa mwanangu. Wewe utabaki kuwa mwanangu, ni damu yangu mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa uhai wangu. Wewe ni mwanangu. Karibu nyumbani mwanangu. Usilie. Usilie mwanangu. Hujawahi kunikosea mama. Na jinsi mimi ndo mkosefu, hata adhabu ulonipa initoshi mama. Kwani hauwezi kunipa adhabu ambayo itanistahili mama? Kwa wangu, hakuna adhabu nyingine nitakayokupa zaidi ya kukuonyesha upendo. Wewe ni mwanangu. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani mwanangu, nakupenda. Sasa hapa ndio umeona sehemu sahihi ya kuzungumza. Nancy, acha uoga. Mimi najua nini nafanya. Sasa sikia. Ipo hivi. Sasa hivi umeweza kumshawishi shemeji yako aingie kwenye mapenzi yako. Na mimi pia nimeweza kutumia nafasi yangu kumshawishi rafiki yangu aweze kukubalia wewe, na tayari imeshakuwa. Sijui unanielewa? Hebu fikiria hata kidogo. Fikiria, kuwa na chembe ya kufikiria katika ufahamu wako wa akili. Nimeruhusu mpaka umvulie nguo. Mimi najua kila kitu, naona kila kitu. Usifikiri kwamba mimi siumii katika moyo wangu, lakini nafanya kwa sababu najua nini ambacho tunahitaji. You know what I want. Lakini mbali na yote, na kuomba sana, tafadhali naomba uchunge, usije ukaruhusu mimba. Utaniumiza vibaya na sitaweza kukubali, nitaharibu kila kitu. Jukumu lako sasa hivi ni kuhakikisha unazipata nyaraka za hii nyumba. Alafu pale tunabadilisha, tunaweka majina yetu, yakae majina yetu, sisi tuwe wamiliki halali wa huu mjengo. Na unajua kabisa dada yako hata akirudi katika hii nyumba hatakuwa na thamani tena, thamani yake haitakuwepo. Sijui unanielewa? Kila kitu kinatakiwa kiwe katika mikono yetu. Sawa, nimekuelewa. Ila Atanasi, ole wako unigeuke. I swear for the God, I will kill you. Nancy, think more than twice after talking with me. You know how much I love you very much. I really love you so much, Nancy. And you know that always I fighting for you. I fighting for you.
because I love you. Always I love you from my heart. And remember, impossible to leave you alone. I love you. I'm glad to hear like that. I will be with you forever. Leta misondo. Naona leo umekuja ukiwa umepoa sana. Nini shida? Nilikuwa na shida. Niambie, shida gani? Pale napokaa kodi yangu imeisha, na mimi sasa hivi mambo yangu yameyumba. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uniazime hata miezi 3 nimpoze mwenye nyumba, kisha nitakurudishia. Aise, hayo yanatoka wapi? Mimi nilisha kupanga, ukutaka kupangika, ukanifukuza kama dogi wa kizungu. Ulisahau kama kuna shida? Mimi niko peke yangu, unafahamu. Hujawahi kuniona nikiwa na mwanamke hata kumzungumzia. Always I'm single boy. Njoo tuishi. Na hayo mambo ya kodi sio mpaka unirudishie. Unasema ukweli? Aha, sinaga utani katika mapenzi. Ikiwezekana sasa hivi ndea vitu tuishi. Ukauze genge langu, alafu mimi nitaendelea na mambo mengine ili tuweze kujenga ile nyumba yetu kule Kigamboni. Kumbe una akili kiasi hicho? Una mpaka kiwanja? Ndio maana nakwambia sisi tushajipanga. Changamka basi. Naomba tuende wote. Naogopa mwenzio. Nimejawa na hofu kubwa, nashindwa kujitawala. Tafadhali tuende tu. Watu wengi katika maisha hufeli mambo yao kwa sababu ya uoga. Biblia imeongelea uoga mara 365. Jiulize katika hili. Na wewe ujasiri uende ndani. Mimi siwezi kuingia hapo ndani. Haileti picha nzuri. Mumeo anakusubiri ndani. Mdogo wako na mwanao anakuhitaji. Nenda basi kwa ajili ya mwanao. Wewe ni mtu wa pekee katika maisha yangu. Odama, wewe sio rafiki tena. Wewe ni ndugu yangu. Najiona kabisa uoga umenitoka. Nakushukuru sana. Nakutakia maisha mema.
babu siku zote. Mpaka shule nimekataa kufunguliwa. Kwa mnamna nini? Hapana bwana. Ni kazi tu zilikuwa zimenibana. Lakini nimepambana nimalize mapema mradi tu nije nikuone. Sababu nilikuwa nimekumisi sana. Nilikata tamaa mama. Nikaanza kutokea. Hasira zangu zikanitoka kwa sababu nakupenda mama. Nakupenda pia binti yangu. Baba yuko ndani. Tutafanya surprise. Lakini nimeamua wasafiri, mbona huna mabegi? Mabegi yatakuja, japokuwa kila kitu kilikuwa chini ya ofisi. Bonge la mama. Mama Koko. Mama wawili. Wow, mwanangu, karibu. Na bahati wewe. Ndio nilikuwa natoka hivi. Usingenikuta hapa nyumbani. Ndio ungekoma kuja bila taarifa. Lakini una furaha sana. Au kwa kuwa umemuona dada yako nini karudi? Mama Cheni. Karudi. Na maanisha dada yako amerudi. Kwani hujakutana naye huko njiani? Ametoka hapa muda sio mrefu, anakuja huko nyumbani ili aje kunyamaliza na mumeo. Hapana, sikutana naye. Ndio hivyo, Mungu wangu karudi. Shit. Wewe una nini mwanangu? Mama, namuona dada yangu. Mama, mbona kama una wasiwasi? Una shida gani? Hamna mwanangu, hakuna shida yoyote. Baba, kwani unafanya nini mamangu? Mbona kama anakuogopa? Hapana mwanangu Laila. Sijafanya kitu chochote mama yako. Ni kwa kuwa muda mrefu hatujaonana, kwa hiyo kila mtu anamuogopa mwenzie. Basi nakupa. Mwanangu Laila, nina ndani uniache nizungumzie na mama yako. Habari za huko ulikotoka? Haikuwa kusudio langu. Nilikosa ujasiri kabisa wa kubaki hapa kwa kosa nilokufanyia. Nilijifikiria nawezaje kukutazama usoni. Naomba unisamehe sana mume wangu. Nafikiri mpaka unakuja hapa ni kwa sababu ulipata taarifa kuwa na kutafuta na nimekusamehe. Lakini mbona umechelewa? Hapana. Bado hujachelewa. Yaliyopita yamepita. Mimi nadhani ungemsamehe tu kwa niaba yangu. Walau hata uthamini na kutambua muda wote ambao niko hapa nyumbani kwa kipindi chote ambacho Dakoko hayupo. Na kugeuka kuwa kama house security guard.
tatizo gani? Naogopa kuona peke yangu na mjomba wa Benito. Atakuwa ameenda. Unajua hata baba yako alivyo pia. Atakuwa na shida. Ngoja nisubiri. Naogopa sana. Twende. Kiukweli nashindwa kabisa kuvumilia, yaani siwezi kujizuia. Sasa sijui itakuwaje. Nasi, na ndio maana nilikuwa sihitaji kumsamehe yule mwanamke, lakini wewe ndiye uliyeng'ang'ania. Sasa unadhani ingejengeka picha gani? Familia mimi ingenichukuliaje? Na unajua kabisa kuwa mimi niko hapa kwa ajili yake. Ama unataka na mimi niondoke? Okay. Mimi nafikiri tutaishi hivyo hivyo. Sasa cha kufanya, naomba uandike jina langu mapema kwenye hati ya nyumba, ili lolote likitokea hapo baadaye uwe umeshaniwekea kabisa gadi.